Mount Kenya, tungependelea one man, one vote, one shilling. Hii shilingi itatoka wapi? Kuna mwenzetu alisema hii sheria inaongea sana kuhusu vile tunagawana rasilimali, lakini haisemi hii rasilimali inatoka wapi. Tumekuwa tukiongea sana juu ya watoto wenye maeneo mengine ya bunge. Mbunge wa hiyo eneo kupitia pesa yake ya CDF anaweza kulipia watoto karibu gharama yote ya school fees. Mimi na Mary Maingi tunang'ang'ana hapa kupatia mtoto shilingi 2000 day school, hata haiwezi lipa school fees ya day school ya muhula mmoja. Lakini tunasema wale waendelee kunufaika na ile wako nayo. Lakini sisi na sisi tulio wengi tunataka rasilimali iongezeke, sisi pia tuongezewe, watoto wetu wafike kiwango ya wale wengine. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Wakenya tukubaliane ya kwamba keki ya Kenya yenye tunapika sahihi ni ndogo sana, hatushibi sisi wote. Kwa hivyo tunasema wale wenye hatushibi, ni lazima Kenya nzima tufanye bidii ndio tupike keki kubwa zaidi, ndio sisi wote tuweze kushiba. Kama tungekuwa na keki kubwa ya kutosha, hatungeng'ang'ana wewe unapata nini na mimi sipati nini. Mkikumbuka nilisema tukumbuke Kenya ni koti yenye sisi wote. Tukiwa Kirinyaga, tukiwa Nyeri, tukiwa Kitui, tukiwa Baringo, tukiwa Lamu, tunataka kila mtu aweze kuvaa hiyo koti. Tusiing'ang'anie ije ikanaruka na sisi wote tupoteze. Instead of even talking about the one man, one vote, one shilling, let us start by devolving services. If it's something, let me give an example of education, a subject I'm so passionate about. In fact, when I talk about education, I think I get emotional. Let us not have some constituencies or some counties where they can afford, through their bursaries, to take their children for education overseas, Australia, UK, America, with bursaries. Yet, in my children in Mwea, I cannot even afford to give them anything more than 3,000 shillings per year. Let us say we know we have this whole number of children in this country. Let us have the money divided by the number of children. Even where I have 20,000 or I have 30,000 students, let us get money per child. If not this time they have 5,000 children and I have 30,000, let us put all the children together, divide by the money that we have. So every MP gets money for bursaries as a standalone and money for development through the CDF. Na pia tukifika mahali ya kugawa rasilimali pia, kama vile watu wengine wanapendekeza ati one man, one vote, one shilling, ambayo ita affect watu wengine kwa njia mbaya. Kwa hivyo mimi nilikuwa na fikra zile za kusema kwamba basi tuangalie Kenya in the future. Hata mimi nafikiria kuleta mswada kwa bunge, niseme hii national population census ibadilishwe. Baada kusema kwamba kuna kabila hii na hii na hii pale, tuseme wa Kenya wenye wako Nairobi ni wangapi, wenye wako Nakuru ni wangapi, wenye wako Eldoret ni wangapi. Hiyo itatusaidia sana kupunguza ile animosity ama ile friction ya katikati ya makabila.